Kuna uwezekano kwamba kuna mabadiliko katika wizara tofauti kufuatia kujiuzulu kwa mawaziri kadhaa wanaotaka kuwania viti katika uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti. Rais Uhuru Kenyatta anakabiliwa na wakati mgumu wa kujaza nafasi zitakazoachwa na waziri hao ili kuzuia kuvurugika kwa miradi mikuu ya serikali ya Jubilee chini ya miezi 6 kabla muda wake uongozi kuisha. Fiona Kenga anatupasha taarifa hii kwa kina. Duru za kuaminika zinaarifu runinga ya Lookup kuwa tayari mawaziri watano, makatibu wakuu serikalini na makatibu waandamizi wamedokeza kujiuzulu wakiwa na nia ya kuwania viti tofauti vya kisiasa katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa na changamoto, manake kuna njia mbili. Ya kwanza akisema kwamba ataongezea majukumu wale ambao ni mawaziri tayari sasa, unaweza pata kwamba waziri mmoja anasimamia tuseme idara kama 5-6, na hizo kusema kweli ni idara mingi sana ambazo labda mawaziri hawezi fanya kazi mzuri sana. Lakini pia upande wa pili ni ile kwamba zimebakia siku chache sana, tuseme kama miezi 5 kabla tuende kwa uchaguzi, na inamaanisha kwamba akipeana majina lazima au majina yapelekwe kule bunge, na zile kamati za bunge zikae ziangalie, au hiyo kamati angalie majina ambayo yameletwa, waangalie kama wanafaa kuingia katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo hicho kipindi chote kinaweza enda tuseme kama miezi tuseme mwezi mmoja ama miezi miwili, lakini lazima Rais Kenyatta angalie kwamba kama wanajiuzulu aenda kwa siasa isije ikaharibu serikali yake vile inafanya kazi. Ingawaje pia wale watu wenye wanafanya kazi kwa wingi ni wale makatibu wa kudumu, kwa hivyo kama kuna zile wizara ambazo makatibu wa kudumu hawajajiuzulu zitaendelea kufanya kazi, tuseme hata kama kuna kazi inasimamiwa na waziri mwenye ameongezewa mamlaka. Kulingana na IBC, wafanyikazi wa umma wanatarajiwa kujiuzulu kutoka kwa nyadhifa zao ifikapo tarehe 9 Agosti, kwani sheria inahitaji wafanyikazi kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Kizungumkuti kikisalia kwa Rais Uhuru Kenyatta wakati nafasi hizo zitasalia wazi. Kwa hivyo kuna uwezekano kubwa sana kwamba Rais Kenyatta atafanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, na vile vile kuwateua viongozi ambao watakuwa ni wale makatibu wa kudumu. Kwa hivyo Rais Kenyatta ana njia mbili, anaweza wateua watu wapya ambao wako kwa serikali sasa, ndio apeane majina kwa bunge wafanyiwe vetting ndio waingie katika baraza la mawaziri ama waingie katika vyo vingine vikubwa, ama wale mawaziri ambao wako kule kwa serikali sasa anaweza waongezea majukumu. Na tumeona kwa wakati mwingine unapata kwamba kama hataki kuteua watu wageni kwa baraza la mawaziri anaweza waongezea mamlaka, yani wale kwa kimombo wanaitwa acting ministers. Kwa hivyo hizo ndio njia mbili ambazo Rais Kenyatta anazo. Baadhi ya mawaziri wanaosemekana kuwania viti serikalini katika uchaguzi mkuu wa Agosti ni waziri wa fedha Ukuri Yatani atakayekuwa akiwania kiti cha ugavana cha Marsabit, waziri wa ugatuzi Charles Keter akitarajiwa kuwania kiti cha ugavana cha Kericho, John Munyes wa wizara ya madini akitarajiwa kuwania kiti cha ugavana cha Turkana, Simon Chelugui wa leba akitarajiwa kuwania kiti cha ugavana cha Baringo, Peter Munya wa wizara ya kilimo akitarajiwa kuwania kiti cha ugavana cha Meru, na waziri Sisili Kariuki wa maji. Ni jambo la litamkera Rais Kenyatta, manake au watu ambao umewataja ni kama nusu, ni kama 50% ya baraza la mawaziri. Kwa hivyo watu wakisema kwamba wanaenda kwa mambo ya siasa, na wengine wao wana majukumu ambayo ni muhimu sana, tuseme kama Ukuru Yatani yeye ndio waziri wa fedha ambalo ni jukumu kubwa sana. Kwa hivyo sasa lazima Rais Kenyatta ajiulize kwamba atawateua watu wageni kama angalie wale wenye na baraza la mawaziri au ongezee majukumu. Fiona Kenga, Lookup TV, Nairobi.